and it will be it is in a proper environment of Papua Nigeria, Kazi Hawiki, Niki Yoga, Kari Kugamba Kwab, Kakabangiki, Niki Yoga. I will Papa, Kumo, it's a Muriga, Papa, Gapo Ziki, Baki Zen, Urugu, what else? I don't know. Hazaza undi mwami ariko we ntazabasa nabo bamere kandi azanesha abandi batatu ayo abaheruwe bavandaye basanga kutumya bamaze kutumya none n'ubwo bava kutumya ari gatanu hano bari kuvuga ngo nabahe ariko umurongo cumi na gatanu niwe ubyo bavuze ko niwe ntabwo abakinye maso niwe uzavuga ibyo kugomesha ibintu byose kandi azigira inama zo guhindura ibintu azigira inama zo guhindura ibintu n'amategeko kandi bizerekerwa mu maboko ye kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashira bibwiriza ariko kumbe ntabwo ikiri ihembe ive ku nyamaswa ahubwo ni we bibwiriza ko ari umuntu rero uwo ni papa nta gushidikanya yabajije ngo yavuze amagambo ameze bikiyoka cyangwa ameze gute anasema alimtukana Mungu. Kumtukana Mungu alimtukana namna gani? Katika Mathayo 12:3 mstari wa 9 nasema wala msibute mtu baba duniani, baba ni mmoja wa wapi? Lakini yeye anajiita nani? Baba. Ile ni kumtukana, unajua? Huyu akasema akaambia huyu vyenzo baba. Sasa mtukana. Maana yake anasema akanipatoa. Sasa ule upapa ndio ulisema vile maneno ya makufuru. Pale amesoma mashahidi kungeasoma kwa mzuri kuyaleta, anasema aligeuza nyakati na nini na majira. Aligeuza nyakati na ma. Tunaposema saa moja tunaandika ngapi? Saa. Naona kisi akili za watu kisi sema ndio tukuwa stupi. Ni yani gani nigeuze? Kama naandika moja tunasema ni saa saba. 1 PM. 1 PM maanake anajua saa saba. Moja naligeuza saa saba. Maanake aligeuza majira na nyakati. Sasa ile ni mambo ya unabii. Sasa zile inji zenye tumesema zile inji manake zimebakia saba. Ile inji ya Vatikani, ile inji ya Vatikani imekamata zile zingine tatu, zimekuwa ngapi? Nane. Leo kwanza, sijue kama mnafuatilia mmoja anasema huko G7. Wangapi wanamjua vile wanasikia? Navisikiaka. G7 manake ni inji kubwa kubwa tajiri zenye zina amua vitu yote vya economy. Manake wanaenda mwa reunion tu wanaenda zungumza na economy, wanaita G7. G7 ni zile inji zenye zinaitwa hapa ile pembe. Saba zenye zilibaki juu, zile tatu ziliamuka kwa ile nafasi mkaenda Vatikani kekala kwa zile nafasi tatu. Sasa G7 ndio zinaikaraka zinasema tunapasha endesha dunia hivi, tunapasha fanya hivi, na wanafanya mpango dunia inatembea. Lakini shida kwenye hiko G7 Amerika, hii Amerika inaomba zile G7 zile ekonomi ya Amerika ndio ya jusa ndio wako na hela zote dunia zima. Sasa ndio maana ile Amerika na upapa inasimamia upapa inakuwa kama isha nyamaza kitu kusema pale ilikuwa kama na iko na kidonda. Sasa Amerika inachukua ile nafasi, naambia zile G7 kama mfanye hivi vitu vitakuwa vizuri.
sasa vile zile zikisha ikala inakuja kuuza shauri kwa Amerika, Amerika na prove. Lakini Amerika ku prove inapaswa kwanza iulize yule mkubwa wa Vatican. Jumla wakati watu wenyewe waliishi Kongo, sijua yenyewe kutoka Burundi kulikuwa na mnada. Ukifika kwenye kwa wapandili, hawa ndio wanajua kule kwapo ndio niliona kwenye mimi na wapi wapandili kwenye wapandili ba. Wapandili walikuwa nakuwa na shule, si vile nani? Walikuwa nakuwa na hospitali. Walikuwa nakuwa na nini? Sasa ya kuzalia. Ndio ma hospitali vile. Sasa kule kwa wapandili kulikuwa nakuwa makazi. Kule kama hauko Mkatoliki haupati opportunity za kutumika kule. Ukienda kule kwa advanced unasema na kuja kutafuta kazi. Wanaanza kuuliza uko mtu gani? Unasema niko service. Watakuambia waje kwa nini? Waje kwa Mkatoliki. Maana yake kule tukua naona msaada yoyote unayopata kama mwanadamu naomba uende kwa Mkatoliki. Hata na watu wengi waliacha imani juu ya ile jo yule mnyama na hii Amerika kuna connection yenye iko pale. Lakini sasa unabii nasema hivi. Tusome katika shahiri la 12. Israeli nasema kuabudu ile nyama au sanamu ya ile nyama ya kwanza. Yaani tunaposema unabii kwa ufupi, tunapotaka kumaliza saa zimeenda, niseme mimi najua nikaendelea mingi nyingine nitatoka mkicho. Napenda tutuzungumzie kwa hii amri ya kutangaza Jumapili itaanzia hapa. Hii nji njita itangazi. Sababu itafanyisha ule uwezo wa ule nyama ya kwanza ambayo ilikuwa na jeraha ule wakati, wakati itafanyisha ule uwezo, ule nyama itafanya nini? Itapona. Nasi itasimama na nguvu na kwanza sema dunia yote, sababu mie njue na uoza dini dunia nzima, tuwabudu siku. Lakini hapa njue kutaanja shida, hapa njue itaanja. Kisha hii itombe nguvu kule ili tangaze kwamba tuabudu sisi sote Jumapili. Natamalizia kwa nitaendelea na siku nyingine juu tutawaliki. Mkwasi, mba kuna chungu na kati kuchungu na kati ni hawa kaya anakuzi ya lori. Ibu Rakozi, kama ni anaishi mshindi anasi ya jibi, anasema mabuzengu hare mzongo ya sumi ya mwai kwale kitanga hazi mamamuri wa kubahe jibi, ina masu. Noneho ibitangaza ni ibintu ikora cyose mu hanga y'ibayo. Noneho ku buryo
some people go around as I tanga. Yes. Kuitanga ya kose ni kuiva kuhu hanga ni kuna kei. Ili ni kwa Amerika ya ni tebalambili ni na mkite goko shi. Mbese isa ni jimu kuchitayu kwa la kitayu kwa hako chumu hanu zenyele kwa sababu wa hanu zenyele. Lero imbaragasa hacho ni kumule. Vite wa lulu kumule kwa hayo. Ama nukose tulayuwa Amerika. Nini huku yose nilayuwa. Lero, yo, izashia mbikorwa, iji upapa ushaka, kama huzaha anga Amerika na igwaye, kati kumanwichi. Umurino. Lero, museende mwema shakiki. Urakosu. Yeah, because I'm not going to go. Is a have the show was in a charity, and a church. You took your career if you chose what people said because it's very positive. You can't do what you took in the Satan. So, we're going to go to the quality of the money. Yeah. How do you know what you said? Ni Amerika iwa namba nyishi pishi yosu. Iwa namu nzira zibiri. Changwa ziwole kariko nzira nyishi. Ichambele, ifita mafaranga. Zile vita zenye munaona dunia. Kama Amerika wanaomba musada. Ya majeshi, ya kuenda saidi. Inaweza kutotoa majesha lakini atoa hela. Kisha zile hela zinapatiliwa inji fulani. Visi mnaona kwetu Kongo na Rwanda inasemekana pale. Pale kuna pesa zinaingia pale msiwaze Rwanda inaweza piga Kongo. No. Ile kuna hela visi mzee amesema na silaha kubwa kubwa. Wakati Kongo inaangalia unajua vinakuwa viko kwenye mtandao. Naangalia silaha zenye Rwanda iko nazo, naenda angalia silaha zake nasema hatuwezi. Juu Amerika ishawapa silaha kubwa kubwa. Cha pili, mnakumbuka watu wenyewe wanajua vita ya saba ya ngapi ya Japan. Hapa kuna ile wanaita silaha za nyuklia. Nazika zikiri mbuzi, nikonja kiri mbuzi. Amerika njiko na ile kiwanda. Yes, Korea ya kaskazini nayo wako nayo sijana nini, lakini hapa waketuma tu bombe moja, wakefungua tu. Juu mwenyana kuwaka na ile fungula ni president. Aketua tu wada nasema mpige tu Kongo moja tu. Gisi wapiga Japan. Mpaka sahi. Nijuu sikumbuke mwaka, mpaka sahi, watu wanazaliwa ni vilema, mwina nizaliwa hana kichwa, juu ya ile, sumu ya ile. Juhu njewe amesema, anafanya vitu mpaka dunia nzima. Dunia nzima wakisikia Marekani, hata kwa watu, unaanja fanya nini, unaanja jinyekea. Juhu ile uwezo nye joka, alikubatia. Uyu niwe wewe kwa nini unachukua tafati?
bitari byabaho ariko bibaho yasinziriye dore natwe turimo turasohoreraho n'ibindi turategereje rero ijambo ry'Imana ryo kwizera sawa turangiza kwa magambo 14 13 na 14 uro watu na watu na watu na watu na watu na kandi ikora ibimenyetso bikomeye bimanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu iyo besha abari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere ya ya nyamaswa nibabwira kurema igishushanyo cya ya nyamaswa yari ikomekejwe n'inkota ikabavuga sasa ile ndio hatari yenye tuko nayo na ndio maana
hii shahidi ya mwisho nasema hapa panatakiwa hekima, mwenye akili anaweza kufafanua maana taratibu ya mnyama huyo, maana ni taratibu yenye maana ya mtu fulani, taratibu hiyo ni 616 na sita. Siku nyingine tukapata muda tutaeleza 616 na 6, japokuwa tumesha alituelezea ilikuwa wakati wa satani tuwezi kufunza kwa urefu, tunaelewa ilianza wapi na kwa nini inakuwa alama mnyama, maana sura ya mnyama au sanamu ya mnyama alama na dalili na sura ya mnyama. Alama yake na chama tutajifunza siku nyingine. Kama mbukumia na uswari tunamaliza na kanjewe na nikingu vile vingu ni jiza urukumbu kwa mbukumia na nukira ndi utekereza na mbukumia urukumba anani ino mingi njiwe ndi kuwena ribiza sinzi kwa kwa zichara kwa mipanga kakawa kamenye iyo ino jilani kumu kwezi wenda gatatu na mwa kane kukwara zote kupasha na wabasole baki niwari jonzi nga wibana kumutima gwanji ndizi nje njine nje chuku higana na runa kanta mwanya dufitanya aliku nga kusha duhuri ya hame njina kumutuwese wafashirigo ni muka uwe na hawa ya rushi hawa ni kumbibi mduliko ziti ya komeza leo mwishye mama kamenyero muzaba mutu ya mje dufite kwiga twebwe tukure batwa turukuyobora tura abayobozi ariko turakira abana ba turabana batoye urakoze dukene byinshi bitutse kubaze ya urakoze duhuzi kino muze bakarisha muze hano mchimbiri za taodini ndiye ninakumbuka kweli yenye alisema kama haukujifunza unabii, kama kwa kweli hauna hata chembe ya kujifunza vitu ya unabii, ukifika hapa Amerika unapaswa nguvu kabisa. Unapaswa angusha na ripoti au na chakula. Lakini sie tulisimama sababu tulijifunza unabii kidogo enye tulikuwa nayo, kuwa tunajua nini kinaendelea na nini kinafuata. Lakini mtu mwenye ajua unabii ukifika hapa, hapa kuna nimewafundisha siku moja. Sijua nini mlifika mkakutana na Tanesha hapo hapo. Lakini sisi tulifika Georgia kusema nipate Patrick ilikuwa muujiza kidogo. Jua lituleta usiku, wanaingiza magari usiku. Mko mgari mko na mingi. Me bana teninga tu kila mtu amuingize saa 8 ya usiku ndio unatoka airport. Wanaingiza huyu huku, mule wanamuingiza mule, hautajua kwa wali kuingiza. Tena wanawapa shawa wasema, msitoke inje, mama toka inje. Unapena chumulia kuhilisha inje. Kumbe kule mwenye mulikuwa naye iko pembeni, yako baada mjue. Hamuna siku hapa. Sasa, jua nini pastera hata kupa likoto na sema gaenda na wewe kukanisha. Jua hauna gari, hauna hauna kukitaendea, uko hivu saa chingenia mjue. Unabii sitaweza mesema kanisha kaanza kujifunza unabii hata siku moja tu mwezi siku moja. Watu wanakomala imani, wanaanza elewa ni nini kutimua nafuata na ni nini kile kinakuja pale mbele, wanaanza kujitayarisha na imani zinakuwa na kiwango fulani ambacho kinapanda. Mungu awabariki kwa kujikaza, japokuwa wengine walienda, lakini niliwaambia siku moja mimi nilikuwa naomba kulingana na unabii nilikuwa nimesoma Afrika, nilikuwa naomba nchi mbili Australia au Amerika, lakini Mungu akanikubalia nikakuja Amerika. Lakini nawaambia ukweli, kama sifariki hapa Mungu mashida hizi za accident na zingine, ile unabii ile itanikuta hapa juu na njoo hapa vipokwani siwezi. Unaona zile mashine wape tu sura. Wale wa kale hata kisu waliteswa, niliwafundisha kwa siku moja. Niliwaambia walikuwa wanakamata mwanamke, wanamrusha hivyo. Anasema wewe kana, familia yote iko pale. Wanaachilia, wanagonga kichwa kula, wanaona kichwa na pasa nguo. Wanakamata mwingine.
isha pale ukiona kichwa mtu mpaka sauti kwa kuna sana ile ni wakati wa zamani sasa leo kuna technology watatukokota hapa kwa hii drone ile nani hii ni highway utaona watatufungia kwa magari wanakutukokota unaona zile mashine zinasagaga mbali watatuweka mzile mimi kama mimi tunazo ile tukakana mtu atalileta watatuweka mzile mashine. Naona mimi nasema walikuwa wanaandaa kabisa, walikuwa wanaandaa kule kwenyewe wanafanyia mpira, mpira iko hapo mpaka viwanda pale mtaani. Kisha wanazimisha zile tala, kisha wanatia Kristo manguzo, kisha wanatia esasi, kisha wanawafisha jozi na kuwa tala za kuangazia, wengine watu wanacheza mpira. Mpira, kisha Rona mimi nasema wanarungula bakuwa wanaimba. Ndio maana kipindi cha kuimba gari fundisha watu waimbe. Ukiona mtu haiko naimba, muguse. Juu ile wimba inaomba ataimba wakati ule. Sasa tamuingiza kila kitabu kinasema. Makala unajua padri kuna unajua makala. Watu wakishakuwa makala. Lakini bado sikia nyimbo tu ziko natoka. Kisha watu wanajumisa, ama watu haiko wakawa, wanaua miamoja, kuna tuku elufu, sita. Juu ya ele muziza yenye Mungu alikuwa naonesha. Na ndio maana tunawaambiaka, siya wenye tuko mukanisa kubili na sema kuna wakati tutatoka, mtu watu wengine watakamata nafasi, mwa ele wakati. Mbwa na suma kibonja. Nara ayani, narangishi. Kwa hivyo mnaona hii plot kule Afrika mtukimbia Afrika. Mtumekea hapo. Simama tu mbele nyimbo. Thank you.
mbere wacu mana kiramuka mana yahozo kandi rihozara biteka byose turagushimiye muri mugoroba tugushimiye uburyo udukunda izina ryawe rihabwa icyubahiro Uwiteka na mahirwe atangaje kubona ubwoko bwawe muri iki gihe bwicaye busangira ibyera byawe kuko umwe Satani muri iki gihe yarahagurutse ashaka kuduhumisha amaso kugira ngo turebe iby'isi kandi bishyira vuba atwibagiza kureba ibyawe bihoraho ariko turagushimiye ko waduhaye uyu mwanya kugira ngo twongere twige ku ijambo ryawe turakwizeye kugira ngo amagambo twumvise afite ubuzigame bwawe twize byinshi kandi bikomeye twebwe nk'abana b'abantu tubitekerejeho duciye intege ndetse tukagira ubwoba ariko dufite ibyitegererezo by'abatubanjirije bahagaze bashikamyebona nubwo basinziriye ariko bategereje ubugingo buhoraho natwe duhereze guhitamo neza nk'uko bahisemo kugira ngo tugiye kuza tuzakubonye kandi tugusangire turi mu ngingo zarakijijwe dukure mu mutima w'ubwoba no gutinda kubihaza no kwizera kandi dushikane mu ijambo ryawe ijambo ryawe tubyizere kukuri kandi twemere yuko ibyo rivuga bizasohora kuko ubuhanuzi twabonye yuko ari ibyabaye n'ibiho bizaza turakwizeye kugira ngo duhereze umutima wo kwizera kandi muri ubwo buryo uduhereze kubana nawe no kukwishingikirizaho kuko byose birashoboka binyuze muri wowe